Spika hai. Sasa leo tutasema hivi. Watu wa Nyatike, wale watu wameogopa mambo ya siasa. Na pale kwa William Ruto, na tumeona vile anakuja, sasa hivi hana agenda ya kina mama. Sasa ndiye amerudi na amekuja kumesu watu, anapanga kina mama saa hii. Tunasema tutaenda na Raila Odinga. Tutaenda na Raila Odinga kama president wetu, na tutajipanga Migori na Denita Gati kama women rep. Asante sana. Haya. Nyatike oye! Nyatike oye! Sasa nataka kuali